Mika na yosha so sio ya kutupa na yosha unaweza vaa na siku nzima unaosha kesho unavaa tena si ndio yes. So nataka tufanye huduma kwa wote hiyo ndio moto yetu kama national police service also the support of the agency kuwatia wale ni kweli? Yes. For that we also want sawa sawa, lakini kuambia hii ni lazima. Salao kunawa mikono. Yes, sir. Nawa kwa hii. Nawa kwa hii, afande. Imagine, umelizimu sana. Kwa hii, sasa.